mmoja akose ndio mwingine apate. Sisi wote kwa njia ya win-win tunaweza kupata sisi wote. Ama namna gani my friend? Tunaelewana? Tunaelewana? Na mtu akijaribu kuuliza mwambie achukue example ya mimi. Mimi deputy president wa Kenya leo. Siku moja nilikuwa nauza kuku barabarani. Lakini kwa sababu kuna Mungu mbinguni, leo mimi ndio number 2 ya Uhuru Kenyatta hapa Kenya. Watu wote mchezo na mimi. Amani aje. Kwa hivyo mtu asikwambie ati hiyo biashara yako kidogo atinitakataka. Mwambie hiyo biashara kidogo kuna Mungu mbinguni itakuwa biashara nyingine kubwa siku moja. Na mimi ninasema, na nasema mchana mkinisikiza, tutazalisha uchumi kutoka mashinani. Njia ya kuondoa umaskini, njia ya kuhakikisha kwamba kuna nafasi ya kazi. Mimi na Mheshimiwa Uhuru Kenyatta tuliweka foundation, tukajenga reli, tukajenga barabara, tukaunganisha stima, tukajenga technical training college. Ile imebaki sasa ni kujenga juu ya hiyo msingi kupitia kwa mpango wa Big Four ya housing, ya manufacturing, ya value addition, ya agro processing. Tutapatia hawa vijana nafasi ya kazi, na ndio tunasema tunataka technical training college ya Kiambaa, ndio tuwatarisha hawa vijana waweze kujumuika na wale wengine katika hiyo kazi. Na jambo la pili, lazima tutoe pesa ya serikali tupatie mtu wa biashara hapa mashinani akope bila interest, ndio aweze kusukuma biashara yake hapa mashinani kuondoe umaskini. Niko kana piko. Yes. Hey, hamwe. Tuko pamoja. Mimi nauliza nyinyi watu wa Kiambaa. Sasa hivi ni mchana. Niwaulize. Kwa hii Kenya siku na hawa wangwana wote sasa hivi wanazunguka rais. Hawa pia vitazamili, mwingine wa katikati, sijui mwingine kani, sijui mwingine gani. Siku ile Uhuru Kenyatta alikuwa anataka mtu wa kusimama na yeye. Walikuweko? Walikuweko? Si ni huyu hasa ndiye alisimama na Uhuru Kenyatta mimi peke yangu. Ati saa hizi wanadandia. Saa hizi ati wanategea. Ati ndio wao wapate baada ya Uhuru Kenyatta. Mimi nauliza nini watu wa Kiambaa? Yule mtu ambaye anajua hii plan vile inaenda mbele ni mtu ya kitendawili ama ni hasa? Eh? Ni mtu ya kitendawili ama ni hasa? Tuko pamoja? Tuwe hamwe? Mimi nauliza nyinyi, Uhuru Kenyatta akipumzika next year, ile mtu anajua kuendesha hii meli sawa sawa, ni hasa ama ni wale watu wa Suruhu? Wangapi wanasema ni hasa ndiye anajua kuendesha hii meli? Sawa sawa. Na mimi nataka niwaambie, mimi siwezi kurudi nyuma. Mnajua wamenitisha sana. Mnajua wamenipangia. Lakini wananipangia, lakini mimi nawaambia tuko na Mungu na tuko na hawa raia. Tutakutana na nyinyi. Ama ni aje? Moja. Hapa tuko na njama. Hii mungwana anaitwa njama. Nikisema Urubaro unasema sukuma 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 Urubaro. Urubaro. Nikisema Mkokoteni unasema kaza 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 Mkokoteni. Mkokoteni. Sasa tumeleta hasa hapa Kiambaa ndio tuweze kukuza uchumi wetu. Adwaiko. Momenye terele. Boganinge roe kanati kuweli. Na umove tuwe na ADP Matora Maya. Na momenye tuwa umelige ni oto wake. Kanati kuwa imena Uhuru wa Kenyatta. Kwa hivyo tukae chondo kabisa. Tusupporti Hustler Movement. Asanteni. Aya niko na mungwana hapa wa njiko wengine. Kiambaa.